Ni wasaa mwingine tena mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Awali yote tuanze kuangalia tathmini ya mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi ya leo. Maeneo machache hapa nchini yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Picha ya satellite inaonyesha uwepo wa mawingu katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hali inayotarajiwa kusababisha mvua katika maeneo hayo. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Kagera na Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi ya Saria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa jumla. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Mara, Kagera na Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani pamoja na sehemu za miinuko za mikoa ya Iringa na Mbeya kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi ya Saria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Upepo bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea kusini mashariki kwa bahari yote. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kusini mashariki, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Jua linatarajiwa kuwahi kuchomoza mapema zaidi katika mji wa Tanga na Pemba saa 12:27 na kumalizia huko Kigoma nyakati za saa 1:04 nyakati za asubuhi. Na jua linatarajiwa kuwahi kuzama mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:03 na kumalizia huko Kigoma nyakati za saa 12:53 nyakati za jioni. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto hapa nchini na barani Afrika kwa ujumla. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna la ziada. Asante na usiku mwema.